Zaratuga. Welcome to the 2024 Jesus Gone Viral Cypher. You have me, K Dollar, D23, Khan, Kashaga, VJ, JR, get him, son. There was a time that the devil alinifunga mateka, nilikuwa gizani hata macho kushindwa kupepeseka. I tried so hard to fight the peace breaker, lakini mganga hajigangi, I wasn't my own maker. I leave the revelation, sasa Kristo Yesu kanipiga chapa, kanidaka nilipotaka kuanguka kwenye, kanitoa makomboni kwenye chaka na kuniketisha nile naye mezani la sapa. Na kama Yuda ninaishi kutimiza malengo ya Mungu, I'm living my prosperity, nasoma isha ya majungu, busy firing the laws, generals na weni sungu sungu, you ought to honor them, hilo ni jema fungu. Fighting the Lord's people is fighting a losing battle, waloku pande wao ni wengi kuliko wako. Better be safe dude, or they misbehave dude, cause hard times like bitter lime, better be divine so you be fine. But to fight the devil cause he trained me as a hoodlum, using the name of Jesus to strike them like Van Damme. I don't care if the forces call me a hooligan, they twice almost kill me but now we're marked it's a wrong turn. Kwa sababu yangu waliingia matatani, ili kunikomboa katundikwa msalabani, damu isiyo na hatia ikawekwa hatiani, hivyo sina budi kuhubiri injili bila utani. Zimekwisha enzi zangu za kumfanya shetani awe grateful, sasa nichape kazi kwa Yesu. I'm faithful, I'm thankful cause he blesses me with his riches, and now I'm physically fit to stand before him as his witness. Najua thamani after mimi kuzaliwa, sijawa nyuki ntoya asali wenye ng'ombe na maziwa. Najua thamani baada kosa kufanyiwa, Lord of the mercy. Vita na shetani ni vidogo na kuahidi nitashika namba moja kwenye resi. Ubinadamu chokorau chakaram, zambi kila kona. Jana niliumwa nikasali nikapona, moyo umechanika kwa madhambi siyo dhambi, mana Yesu ataponya. Kuna kitu nakifanya lafu Mungu hajapenda, piga goti chini kwenye madhabahu nenda, chapa fimba Musa kwenye maji pita nenda. Eyo Liki emsogeza chokipaza nionge na watoto wa Mungu, kwa inema alionipo kwa devo ni wavute kwa mafungu. Listen, tega sikio mini kupe marifa, washa radio mini kupe tarifa. Uko mbinguni sini watu tayari tunanyadhifa, zama za mwisho zimekaribia kufika, na kwa Mungu hakuna dini, njona joni na umpitie Latifa. Tubu leo upate okovu usisubiri ukifa, usiwaze kesho kwani hakuna najua. Waza pepo kwa motoni utakwenda kungua, usiseme sikusema, nilikupa madini ukadiruki kuyatema. Cheki leo na thamani hata masaa jirudie, huna cheo na thamani na kubidi utulie. Na kipindi nina ubiru kasema likosa kazi, ukaenda farm paka ukanita jambazi. Oh my God, ulitupa keki na ukathamini andazi. Mungu Baba mwenye nguvu, sifa zako na utukufu, milele nitakusifu japo miso mkamilifu. Usiniache Mungu wangu, sitoweza peke yangu, simama upande wangu, waibishe madui zangu. Shetani akinyanyuka, dear God niokoe, majaribu na kesi gerezani unitoe. Shetani akinyanyuka, dear God niokoe, majaribu na kesi gerezani unitoe. Pambana Baba na nao, pambana nami, sema nao wakujue wewe ni nani. Mapenzi yako yatimizwa pa duniani, utakalo lifanyike kwa amani. Mlaze pema azidi damu ya Shabani, wazazi wake wape misuli ya imani. Tutaonana mwisho tumevishwa taji, tutaonana mwisho tumevishwa taji. My God Anna say, my son be a dry, usijo kani mix na miungu mingine fly. Na Yesu ndiye njia tena uzima na uhai, na kila nacho kitaka nitisha kwa kupray. Mujiza mkuu my brother sio kufufuka, mujiza mkuu sio mapepo kukutoka. Mujiza mkuu ndugu yangu ni wewe kokoka, mana ta mbinguni malaika na chacharika. Ivo mbinguni ni party, everybody happy, anauliza noko wapi ewe mtu mwenye laki. Tupotoka lukampa Yesu moyo safi, mano kiptafuta Mungu kwa bidika mwakuachi. Ni Mungu mwenye asira, upendo na utulivu, anaketi juu ya sifa tena brother na nawivu. Kanyumba kwa mfano wake jinsi gani na nilavu, ye ni Mungu mkuu wa wakuni vipyo juu. Mimi na kaka ni kitu kimoja, mimi na baba ni kitu kimoja. Asili yangu, Mungu wangu, Mungu wangu ni asili yangu. Asili yangu, Mungu wangu,
Mungu wangu ni asili yangu. Yeah, kilichozaliwa na tai ni tai, kilichozaliwa Masai, Masai. Kilichoumbwa na Mungu ni Mungu, uzao wa Mungu, mtoto wa Mungu. Ona naendana naye, ona nafanana naye, hakika mimi mwanae. Ona naendana naye, ona nafanana naye, hakika mimi mwanae. Kubali mkatae, hakika mimi mwanae. Baba naumba na mwana naumba, baba ni uzima na mwana ni uzima, baba ni nuru na mwana ni nuru, baba ni huru na mwana ni huru, baba ni bwana na mwana ni bwana, baba ni mfalme na mwana ni mfalme. Panda mchicha, mimi niko na panda makanisa, Yesu alipendela we Kristo mnaigiza. Kubire wawezi la mabingwa kubisha, mpe respect Yesu, mwite Yesu not Isa. Baba mataifa, Ibrahim, Mengi, fedha ibadiliki la bado unataka change. I'm not here for long, no wonder, give remain empty, you will not touch, God's people want them. Take me nikumbie uhakika Mungu perfect ka picha, yote ni neema usijesema nimebahatisha. I have goals for this generation, ka goalkeeper mini mpya kila usiku wa manane saa sita. Falma Mungu takuwa juu nikuwa hai na si cheki, shetana najua huwa siku peshi kama banki. Niliitwa pastor tangi ukiwa shule kimaseki, I'm forgiven, nishile usatla nefoteki. Most of them are blessing, I'm blocking, but it's just never working. I'm feeling alive more than ever, really super living. I've told people I see the future, yeah, but sitabiriki. There's no reason mimi kuimba, Mungu hafurahishwi. Outside the living Jehovah, brother, it's really hard. They clap their hands now, but at first they didn't believe in us. Nisameni lipokosa, kuna liye kamilika. For my daughter, I'm planning future for la familia. Game sporting, I'm fame stalking, but it's just bigger blessing. I'm supposed to run up the money, but it's the one that's chasing. I'm reading the Bible and books, but that's not paper chasing. Nimezindikwa, he can't bring me down, tell that to Satan. Only one is mama that tells me just keep getting better. Napiga hela kwa Mungu butamu na nine ema. Michanda chema na vikwa pete unalipi sema. Sipping on that holy water, me watching the game of Lakers. Haha, Jesus gone viral cypher. JGB, we out here. It touches on the mix.